Katika sehemu hii kuna mandhari nyingi ambazo zinaweza kufanywa kuwa vivutio vya kitalii. Kuna milima ya Chulu na Kilungu. Na kwa mjibu wa balozi wa utalii kutoka bodi ya utalii ya Kenya, eneo hili linaweza kutoa mchango mkubwa katika biashara ya utalii humu nchini. Safari 47 iko katika sehemu ya Chulu Hills. Nipata vivutio 27. Viko katika eneo hili ndani ya Ukambani. Ni vipi hivyo? Ah, ninavyo vingi. Nakwambia nimefanya utafiti mpaka mwaka jana. Nimetembea, nimeenda katika Kenya Tourist Board. Nikawaambia Ukambani kuna vivutio 27 za utalii, wakanambia ziko wapi na wakama mwajilikana kwa kula jibwa. Ni vipi hivyo? Viko wapi kweli? Nikamwambia mwanzo kuna ile inaitwa na wazungu missionary tourism. Utalii wa wale wazungu waliokuja kuleta injili ndani ya Kenya. Injili. Hiyo ni Christianity ndani ya Kenya. Southeastern region ambao sasa tuko Makueni leo. Savo East National Park. Savo West National Park. Chulu National Park. Zote ziko ndani ya Makueni County. Sehemu zimeshikwa, ziko tuko nazo katika Makueni. Hizo ni tatu. Kibwezi Mission Station. Ukienda Ikudha utakuta kuna shule ya kwanza ambao ilifunguliwa na bwana alikuwa akiitwa Johannes Hoffman. Alifungua ile shule na akapata watu watano peke yake. Manake Wakamba sisi tunaamini mila yetu ni muhimu. Safari 47